Tulichezea hii kiwanja ikiwa mchanga tu. Sahi but blame me. Hatukuwa na opportunities mob tukigrow up. But vile grow imekam hivi itakuwa platform kubwa sana kwa the upcoming generation. Na feel vipoa, kiwanja yetu ya kitambo imerudi. Ni plus kubwa sana kwa Dandora community na vijana wadogo wale wanachipuka waki. But we can also get resources ili kila pahali Nairobi, starting with the boroughs to the sub counties, tuwe na viwanja kama hii, viwanja kadhaa.